Ninataka kuzungumza juu ya neno nililopewa moyoni, ni juu ya uzuri wa utii. Amina. Tusome sasa katika Wafilipi sura ya 2, nianzie mstari ule wa 5. Ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile litalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Amen. Utii ni neno katika kamusi kuu ya Kiswahili, lina maana ya ufuataji wa utaratibu bila kulazimishwa. Hii ni maana ya kutoka kwenye kamusi ya Kiswahili. Amina. Ni ufuataji wa utaratibu bila kulazimishwa, ni tabia ya adabu na heshima. Kwa hiyo leo ninataka kuzungumza juu ya adabu na heshima kwa neno la Mungu na Mungu wetu. Amina. Si ndio jamani? Lakini huko tunapofanya kazi pia tunahitaji kuwa watu watii, maana yake watu wa utaratibu bila kulazimishwa, kuwa mtii. Haleluya. Lakini maana ya nyingine ya kiroho ni uaminifu katika kutenda. Ni uaminifu katika kutenda au kufanya mambo ambayo Mungu amesema. Haleluya. Si ndio? Nimeipenda sana maana hii ambayo iko kwenye Biblia. Ni uaminifu katika kutenda au kufanya mambo ambayo Mungu amesema. Na hapa tunaona neno la Mungu linavyotufundisha kwamba Yesu Kristo Mungu wetu alikuwa mnyenyekevu. Alikuwa mnyenyekevu, akawa mtii hata mauti ya msalaba. Haleluya. Tunaona Yesu alipokuwa mwanadamu, maana wakati ule alivaa wanadamu, akawa mnyenyekevu, mtii. Inatupaswaje sisi na sisi kama wanadamu, si ndio jamani? Nahitaji kuwa watii. Nahitaji kuwa watii. Na ni unyenyekevu unatajwa kama tabia tabia aliyokuwa nayo Yesu. Kuna tabia zingine ambazo zinaambatana unyenyekevu, ambazo kama ingelikuwa ni sehemu na tungeanza moja moja. Yesu alikuwa mtii kwa baba yake, si ndio jamani? Alikuwa mtii. Yesu alikuwa mtendaji wa neno. Hizi ni tabia za unyenyekevu, mtendaji wa maneno ya baba yake. Sasa nimekuja kutenda mapenzi ya Baba, si ndio? Yesu alikuwa mwaminifu. Hizi ni tabia za unyenyekevu zote ambazo Yesu alizivaa, mpaka akawa sababu ya wokovu, mpaka akakirimiwa jina lipitalo majina yote, si ndio jamani? Alikuwa Yesu na upendo. Upendo ni tabia ya unyenyekevu. Yesu alikuwa msikivu, alikuwa na huruma, alikuwa na msamaha.
Kwa hiyo tabia hizo zilizozivaa zinaitwa unyenyekevu, ambayo tabia yake mama ni utii. Haleluya! Akawa mtii hata akawa sababu ya wokovu wetu, akakirimiwa jina lipitalo majina yote. Inatupasaje sasa sisi kwenye maisha yetu, si ndio jamani? Kutotii ni tatizo. Tatizo ni kutokutii kwa watu wa Mungu. Kutokutii ni sawa na uasi. Unaposhindwa au unakaa katika hali ya kutii kwa neno la Mungu, kutii neno la Mungu, maana neno la Mungu kwa mujibu wa Yohana sura ya 1 pale mstari wa 1 ukiendelea, neno ni Yesu. Unapolitii neno la Mungu, maana yake unamtii Yesu, unamtii Mungu, si ndio? Tatizo letu ni kutokutii. Tumeokoka, alafu baada ya wokovu, badala ya kuienzi kazi ya Yesu msalabani kwa sisi kuendelea kuwa watii, basi tunadororesha maisha yetu kwa kutokutii. Halafu baadaye tunakuwa na wokovu kama vile yaani uelewi huyu ameokoka au huyu vipi. Utii umekwenda wapi? Tatizo ni kutokutii. Kutokutii ni sawa, tunasema ni unapoacha kutii neno la Mungu ni uasi, kwa sababu hamna option nyingi. Ama sivyo jamani? Kuna kutii na kutokutii, kuna baraka na laana, kuna Mungu na shetani, si ndio? Kwa hiyo mtu sipokuwa mtii wa kweli za Mungu, wa neno la Mungu, maana yake unakuwa upande wa pili, ama kama sivyo unakuwa baridi wala humoto, na hiyo mbaya. Neno la Mungu linasema nitakutapika utoke katika kinywa changu. Lazima uwe upande mmoja wa kutii, lazima uwe upande mmoja wa kuienzi kazi ya Yesu msalabani. Lazima ujitiishe kwenye imani. Huwezi kujitiisha kwenye imani ukiwa wewe si mtii. Mungu atusaidie. Na ndio maana unakuta tunasema utii ni tabia mama ya unyenyekevu. Maana utakapokuwa mtii na tabia nzuri zitakuwa pamoja na wewe. Utakapokuwa mtii utakuwa mtendaji wa neno. Utakapokuwa mtii utakuwa mwaminifu. Utakapokuwa mtii, si ndio? Utapenda kuomba, utakuwa mtu wa maombi. Ukiwa mtii utakuwa mtendaji wa neno la Mungu. Ni tabia zinazoambatana na unyenyekevu. Ukiwa mtii kama tabia mama ya unyenyekevu, ni lazima tunda la Roho litaambatana na wewe. Tabia za Yesu zitaambatana na wewe. Ndio maana katika Warumi 5:19 anasema kwa kutii mmoja, si ndio jamani? Warumi 5. Warumi sura ya 5 mstari wa 19. Ona asili hii, asili ya kutii na asili ya kutokutii. Warumi 5:19. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki.
tayari tumeingizwa kwenye haki, tumeokolewa, lakini kwa kutokutii kwa shetani, kwa mtu mmoja, sijui wazazi wetu hapa, tayari tumeingizwa kwenye hali tata ya dhambi. Kutokutii ni kama dhambi mama vile, kwa sababu sisemi dhambi kubwa, kwa sababu hakuna dhambi kubwa wala ndogo, lakini nasema ni dhambi mama, kwa sababu usipotii utakuwa mwongo, usipotii utatoa fungu la 10, usipotii, yaani kutokutii kunafanya na mambo mengine kufanya. Kutokutii utaishia tu baadaye kuwa mzinzi. Kutokutii kutakufanya yaani unaingizwa kuwa mtu mwenye dhambi, maana kutokutii ni tabia ya shetani. Sijui nazungumza mambo magumu jamani, sijui naongea mambo magumu. Kwa hiyo kuna uzuri wa kutii, kwa sababu unapotii unaienzi kazi ya Yesu msalabani. Unapotii unajitiisha katika imani. Haleluya! Kuna uzuri mwingi hapa nimeandika. Utii hudumisha maisha ya wokovu. Kama nilivyosema hapa, unapoendelea kutii, si ndio, utajitiisha katika imani, maana Yesu ndio mwanzilishi wetu wa utii. Kwa kutii kwake tumeokoka, kwa kutii kwake tumekuwa wenye haki. Kwa hiyo ukiendelea kutii, si ndio, utaendelea kuwa mwenye haki, utaendelea kuishi maisha ya wokovu. Ukiendelea kutii utadumisha wokovu wako, utaendelea kujitiisha katika imani. Rumi 1:5 pale anazungumzia juu ya kujitiisha katika imani. Uwezi ukatiishwa katika, uwezi kujitiisha katika imani kama si mtii. Ili wokovu uambatane na wewe, imani ya wokovu iambatane na wewe, lazima udumu katika kujitoa kwa utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutii, lakini kutokutii ni tatizo, ndio lilomfukuza shetani mbinguni. Wewe jua tu dhambi mama iliyomfukuza Yesu shetani mbinguni ni nini? Iliyomfukuza shetani mbinguni ni kutokutii. Iliyofukuza wazazi wetu bustanini wakaondoka bustanini ni nini? Kutokutii maagizo ya Mungu. Kwa hiyo kutokutii kuna kuondoa kwenye wokovu. Unajua kutii kuna tengeneza hatima yako, kunaamua hatima. Sijui nikisema hivyo, si ndio? Kutii kunaamua hatima yako njema mbele za Mungu, lakini kutokutii pia kunaamua hatima yako, kwamba Bwana, hatima yako itakuwa mbaya. Sijui kama Mungu asingemrudia Adamu na Hawa tungelikuwa wapi jamani, si ndio? Kusudi la somo hili la utii, Mungu anatutaka sisi tuongeze viwango vyetu vya kutii, tuongeze viwango vyetu vya uaminifu mbele za Mungu na kanisani. Kusudi leo la utii, Mungu anataka tuongeze viwango vyetu vya utendaji wa neno la Mungu, kwa sababu utii ni utakatifu. Sijui kama kuna tafsiri nyingi ya utakatifu, lakini neno la Mungu daima linazungumzia, anapozungumzia utii na tabia zake, kutii, kutenda, uaminifu na tabia zingine, maombi, sijui huruma, nini, zote zile anazungumzia utakatifu.
tabia ya unyenyekevu, zile tabia za unyenyekevu ambayo utii ni tabia mama, ni ndio utakatifu. Ndipo amani itatawala ndani mwako. Hebu kumbuka, ukiwa mtendaji wa neno, amani itatawala ndani mwako. Huo ni uzuri mwingine wa utii, unaweza ukauandika kwa kweli. Amani itatawala ndani mwako kwa sababu wewe ni mtendaji wa neno la Mungu. Wewe ni mwaminifu katika mambo ya Mungu. Lakini mtu anataka Mungu, mimi sijui itakuweje, unakuta fungu la 10 atoi, si ndio? Kwenye utoaji huko hoi kabisa, hapo anataka Mungu akuonekanie. Hebu tubadilishe jamani, yani tuongeze viwango vyetu vya utii, alafu tumuone Mungu kama je, Mungu atakuacha? Kwa sababu unapotii lile neno la Mungu na maagizo ya wachungaji na maagizo, si ndio? Tunapotii tunamtii Yesu. Toa fungu la 10 tunapata 500, toa 50, inakuwa ngumu. Ni swala la utii tu wa maagizo ya Mungu kwenye neno la Mungu. Hata meza ya Bwana ni swala la utii. Mungu akaagiza, fanyeni hivi kila mnapo kwa kunikumbuka mimi. Wewe unakuta mtu imefika meza ya Bwana, yeye anaondoka. Tii. Afu utaona Mungu lazima ataambatana na wewe. Haleluya, haleluya. Hataweza kukuacha. Tii. Utapata amani na ujasiri katika Mungu. Maana waraka wa kwanza ule wa Yohana sura ya 3, soma ule mstari wa 18 ule 19, soma pale. Anazungumza sana juu ya amani, kwamba wanangu, msiwe watu waku waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3, si ndio? Sura ya 3 anazungumzia ile amani. Mstari ule wa anasema mstari wa 19, tuanzie wa 18. Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Maana uwe mtendaji. Wewe ni tabia ya unyenyekevu hiyo. Maana ukiwa mtii utakuwa mtendaji. Anasema kwa hiyo lazima sisi tusipende kwa neno kwa ulimi. Si ndio jamani? Tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Katika hili tutafahamu ya kwamba tu wa kweli, na tutaituliza mioyo yetu mbele zake. Utulivu ni nini? Utulivu maana yake hapo ni amani. Dhambi iko inakuotea mlangoni, huwezi kawa na amani, au si ndio jamani? Kwa hiyo tujifunze utii, tujifunze kuwa watendaji, tujifunze tabia za Yesu za unyenyekevu, ili amani ya Mungu itawale ndani mwetu. Ukitoa fungu la 10 utatembea kwa amani, kwa sababu mwezi huo ukitoa, yani utatembea una furaha, una amani, si ndio? Mimi nilipokuwa na wakati wote, tuseme kawaida yangu, nikitoa fungu la 10 kwa kweli nakuwa na amani. Lakini nisipotoa, ninapoendesha gari kwenda mjini, naona mama, kama nitagongwa vile jamani, nikigongwa itakuweje? Si ndio? Toa fungu la 10. Mambo haya usione ni mambo madogo. Wachungaji wanang'ang'ana, wanakazana hapa mpaka mishipi na watoka. Wakati mwingine kama nataka kulia, si ndio? Alafu wewe utoi, unafikiri mazuri. Hiyo ni hali ya kutokutii hiyo. Alafu utaumia mwenyewe. Unajiumiza mwenyewe kwenye maisha yako. Unajitapeli mwenyewe kwenye maisha yako. Agano la Kale kwenye linasema kutii ni bora kuliko
ni bora kuliko dhabihu. Tii. Mwambie Mungu, niongezee viwango vya utii, niongezee viwango vya kutenda neno la Mungu. Mungu, niongezee viwango vya uaminifu kwenye maisha yangu. Wengine hawasemi, nasikitika sana, inanisikitisha, lakini utii ni uponyaji kwenye maisha yako. Amina, amina. Haleluya, haleluya. Ndio maana wakati mwingine utii tuliouonyesha mbele za Mungu, huo mdogo tuliouonyesha ndio unafanya Mungu atuonekanie kidogo hivyo hivyo. Nimesemaje hapo? Mkeni, nimesemaje hapo? Timu hafifu au mdogo tuliouonyesha ndio umetupa mafanikio hayo tulionayo kidogo, lakini Mungu kusudi lake anataka akuinue zaidi, utoboe, si ndio? Anataka ufike mahali anataka ufike. Tenda neno la Mungu mbele za Mungu ili Mungu akuonekanie kwa viwango vingine. Kama Mungu alivyomwambia Ibrahim, sasa nimetambua, si ndio? Hapo kwenye Yakobo hapa, huyu mdogo wa Yesu, huyu Yakobo aliandika waraka wa Yakobo, anasema Ibrahim akahesabiwa haki, akawa rafiki wa Mungu. Kwa nini? Kwa kuwa alikuwa mtendaji, si ndio? Mtendaji. Hakuhesabiwa haki kwa imani tu na kwa matendo yake ya utii. Unajua neno la Mungu linaposema kushika amri, linaposema zishikeni, kaeni ndani mwangu, lina maana ni wewe, ni utii. Na unapotii unaonyesha kwamba wewe unampenda Mungu. Ni kwa sababu katika tukisoma Agano la Kale, si ndio, walikuwa na laana inasema laana ya maana kuna laana ya anguko, alafu kulikuwa na laana ya torati. Ile laana ya torati maana yake ni laana ya kutokutii neno la Mungu, ni laana ya kutokutii kweli za Mungu. Na laana hiyo walitembea nayo kwa kutokutii neno la Mungu. Lakini kupitia kazi ya Yesu msalabani tumeondolewa laana hiyo. Sasa tunaweza tukatii. Imeandikwa hiyo kwenye Warumi ile sura ya, anasema imeandikwa tunaweza tukatii. Tumepewa neema ya kutii, tunaweza kutii. Tumepewa nguvu ya kuweza kutii, si ndio? Kupitia Yesu Kristo Bwana wetu, kupitia kazi yake aliyofanya msalabani kwa ajili yetu. Kwa hiyo sisi tunaweza tukatii, tunaweza. Pale katika Warumi anasema, Warumi ni sura ni kitabu kinachoongea sana mambo ya wokovu wetu, si ndio jamani? Soma Warumi ndio kwanza, kwa wokovu wetu kupitia kazi ya Yesu msalabani, anasema tumepata upya wa uzima. Kusoma Warumi 6 mstari wa 4, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa hiyo kupitia kazi ya Yesu msalabani, sisi tunatakiwa tuenende katika upya wa uzima. Nani ameweka huo upya wa uzima ndani wetu? Ni Yesu kupitia kazi yake, si ndio jamani? Lakini sura ya 8 kuna kitu kingine hicho sasa nilichokuwa nasema. Sura ya 8 mstari ule wa 3
Anasema maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu ile dhambi katika mwili. Kazi Yesu huyo ameihukumu ile dhambi katika mwili, ili nini? Ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Haleluya! Kwa hiyo ili nini? Ameweka upya uzima, lakini tena amewezesha. Ule mstari wa 4 unasema amewezesha maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu. Maagizo ya Torati nini? Si neno la Mungu, si sheria hiyo. Tunaweza sasa tukaitimiza ndani wetu, tunaweza tukatii. Haleluya! Unaweza ukatii, ninaweza kutii. Mwambie mwenzako unaweza kutii. Usiwe mtu wa kutokutii, uwe mwenye kutii, kwa sababu tayari Mungu ametupa neema kupitia Yesu Kristo ya kutii. Haleluya, haleluya, amen. Kwa hiyo ndio maana anasema amri zake si nzito. Kwa hiyo kwa sababu amri zake si nzito, sisi kwa namna hiyo tunaweza tukatenda neno la Mungu, tunaweza tukatii, tunaweza tukashika amri zake. Haleluya! Kwa maana huku ndiko kupenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Imani yetu ni kushinda jamani. Lakini tutapataje kushinda kama kutokutii kumetawala kwa kila eneo? Kutokutii kutokutii kukitawala kwenye upande wa fedha zetu, kutokutii upande wa maisha yetu ya kanisani, kutokutii wachungaji wetu. Haya, unaenda kwenye utumishi wetu wa Mungu, nayo hakuna kutii. Tunafanya kazi kwa ulegevu. Halafu tumuone Mungu vipi hapo, wapendo wangu? Tumuone Mungu vipi? Tumtii Mungu, tuongeze viwango vyetu vya utii. Mimi nimemwona Mungu, mimi nimefanya kazi ya serikali jamani, si ndio? Na mimi nimefanya huko, utii ulinisaidia, si ndio? Kwa kweli utii ulinisaidia, Kuna wakati ambao nilikuwa naonewa. Unaweza ukaonewa, ndio. Kuna wakati nilipewa adhabu, unapewa hata adhabu. Lakini sasa sisi unakuta kwa viongozi wetu, hata wakazi, hamna utii. Yaani unamwona kiongozi wako kama wewe una akili kuliko yeye. Mimi nilivyozoea jeshini ni kwamba tulizoea hivi kwamba kiongozi anaye kuzidi cheo, huyu ana akili kuliko wewe. Nimesemaje? Ni kweli tulizoea hivyo kwamba anaye kuzidi cheo ana akili kuliko wewe. Kwa hiyo unatakiwa kumheshimu, unatakiwa kuwa na adabu, unatakiwa kumjibu kwa hekima, si ndio? Unatakiwa kuwa mnyenyekevu. Sasa hivi tunaona unakuta wengine wazee, lakini askofu mkuu ni mdogo wa umri, katibu mkuu mama mdogo tena wa umri, naibu katibu mkuu mama mdogo wa umri, lakini tunalazimika kuwa
kuwaheshimu na kuwatii, si ndio? Kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ya mamlaka alionayo inakufanya wewe ujitiishe kwenye ile mamlaka. Lazima uwe mtii, lazima uwe na adabu, lazima uheshimu mamlaka. Kwa hiyo ukiwa mtii utapata kibali kwa viongozi wako. Haleluya. Ukiwa mtii utapata kibali hata kwa viongozi wa Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sijui turudie ile Yohana na kuangalia principle na kuangalia wewe na kuendelea. Kwa hiyo sawa, nataka ananitunzia muda ili nisiseme sana, alafu baadaye mkasema mchungaji yule askofu anasema sana, asije napotezea muda. Na mimi najaribu kutunza, lakini niseme mambo ya muhimu sana ambayo yanawatoa wengi, yanawainua wengi, yanawabariki wengi, kuanzia mitume na manabii na hata kizazi cha leo. Mungu yuko pamoja nasi kazini. Haleluya. Yuko pamoja na kanisa hata ukamilifu wa dahari. Yuko pamoja na wewe hata mwisho. Amen. Katika wa Yohana bado nasitiza juu ya kushika neno, kutenda. Maana hii ni tunda la utii, si ndio? Alafu ni unyenyekevu. Yohana 14 kuanzia mstari wa 21 pale, neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema kuanzia mstari wa 21, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Hapa bado nasitiza kwamba utii unaonyesha wewe unampenda Mungu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nasi tutampenda na kujidhihirisha kwake. Kwa hiyo kumbe tukiwa watii, watendaji wa neno na waaminifu kwa Mungu wetu, kama tabia za unyenyekevu, Mungu anasema atajidhihirisha kwetu. Atafanyaje jamani? Atajidhihirisha kwetu. Sasa Mungu anajidhihirishaje kwetu? Si kwa Roho Mtakatifu. Maana yake anataka kusema na Roho tutajazwa. Kama umekaa miaka na miaka ujazi Roho, uneni kwa lugha, huoni mbubujiko moyoni, kuwa mtii wa kweli za Mungu, kuwa mtendaji wa kweli za Mungu. Hata Mtume Petro anatushuhudia kwenye Matendo ya Mitume 5:32 pale, anasema kwa sababu Roho Mtakatifu wamepewa hao wamtiio, si ndio? Kwa sababu Baba anajidhihirisha kwetu, atajidhihirisha kwetu. Utatu utajidhihirisha kwetu kama sisi ni watendaji, ni waaminifu, ni watii. Mungu atafanya mambo kwenye maisha, atakufikisha pale anapotaka ufike. Haleluya. Mstari wa 23. Hii miwani hii sijui nitupe. Mstari wa 23 unasema hivi: Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalipenda neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Haleluya. Mungu atajidhihirisha kwako. Kwa hiyo kama wakati mwingine unaona kama Mungu hayuko kwako, anza kuwa mtii.
anza kuwa na viwango vizuri vya kutii kweli za Mungu ndani ya maisha yako. Anza kutii mamlaka, iwe ya kanisa hapa. Anza kuwa mtii wa mamlaka. Anza kuwa na adabu na heshima. Na hata unapotaka kuolewa kama binti, usiolewe na kijana siye mtii. Hata wewe mtoto wa kiume usioe mtu asiye mtii, utakula hasara kwenye nyumba. Maana kutokutii ni sawa kuwa kukosa akili, ni sawa na mtu ambaye hafikiri sawa sawa, si ndio? Sasa wewe utaolewaje na mtu hata haelewani na mchungaji wako? Si ndio? Maisha ya kutokutii ni mabaya. Tukiwa na wanandoa watii, tuna hakika nyumba hiyo itabarikiwa, tuna hakika ndoa hiyo itaendelea, tuna hakika, si ndio jamani? Hata kama matatizo hayakosi kwa sababu tuko duniani, lakini ndoa hiyo ya wanaotii wana akili nzuri, si ndio? Na wana nguvu za kazi, wanafanya kazi. Ndoa hiyo ikiwa na shida, mambo yao yanasuluhishika, mambo yao yanatengenezeka, si ndio? Ndio. Mungu atakuwa pamoja na ndoa hiyo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo uzuri ni huo, kwamba tunapotii tunaonyesha kwamba Mungu tunampenda. Ndio maana Mungu anasema, Yesu anasema, mpendeni Mungu kwa akili zenu zote, kwa nguvu zenu zote, si ndio? Pala na maana tuwe watii wa kweli na waaminifu na watendaji kabisa, tuwajibike kwa nguvu katika maisha yetu. Pale Mungu anapoona hiyo, anaona hawa watoto wananipenda, huyu mtoto ananipenda. Anazungumza na utawala wake huko mbinguni, si utatu ule, kwamba sasa hii Roho Mtakatifu liye pamoja nao huko duniani, hebu tenda miujiza kwa huyo binti, tenda miujiza kwa huyo kijana, tenda miujiza kwenye hilo kanisa, si ndio? Kwa sababu wananipenda. Haleluya. Kwa hiyo uzuri mwingine ni huu, kwamba Mungu atajidhihirisha kwetu kwa njia mbalimbali za miujiza na ishara. Atajidhihirisha. Na uzuri mwingine, tunapotii inaonyesha sisi tunampenda Mungu. Ndiyo. Alafu tutakuwa marafiki. Uzuri mwingine, tutakuwa marafiki wa Mungu, si ndio? Tutakuwa marafiki wa Mungu. Tukimpenda Mungu tunakuwa marafiki zake. Hivi mtu anaweza kumwacha rafiki yake? Kama wanadamu wataweza kumwacha rafiki, lakini sidhani. Mungu hawezi kumwacha rafiki yake. Mungu hakumwacha rafiki yake Ibrahimu, hakumwacha. Hata kuweza kukuacha wewe binti, wewe kijana, wewe moja kwa moja onyesha kwamba unampenda Mungu kabisa kabisa. Uwe mtendaji, utakuwa rafiki. Mungu atakuonekania kwa njia mbalimbali. Utamwona tu Mungu kwa njia mbalimbali kabisa. Wana wa Israeli walizunguka baba mchungaji, wale vijana wa Joshua wakasema, baba mzee Joshua, wewe nenda tukasikilize kwa Mungu. Sikiliza kwa Mungu alafu tuletee sisi utakayosema yote tutatenda, utakapoamuru twende tutakwenda, si ndio? Sisi tutatii, lakini yule ambaye atakataa kutii tutamuua. Tumechoka kuzunguka jangwani, si ndio? Si ndio jamani? Waliona sasa, wao wakamwambia Mungu, wakaapa kwa Joshua mtumishi wao kwamba sisi kuanzia leo tutakuwa watii. Walizunguka tena jangwani. Kwa hiyo usizunguke kwenye jangwa la maisha yako, mtii Mungu.
ili usizunguke kwenye jangwa la maisha na watoto wako na familia yako. Mtii Mungu, kuwa mtendaji wa neno, kuwa mwaminifu. Yakobo sura ya 4 pale mstari wa 7 anasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atafanyeje? Ukitaka shetani atishike kwenye maisha yako, wewe mtii Mungu tu. Ndiyo, anaweza kakimbia mpaka atakapoenda huko, mpaka aje aanze upya kukurudia, umeshatoboa. Si ndio? Kwa sababu huko duniani hatusemi kwamba atakimbia moja kwa moja, hamna. Atakuachia ili utoboe, maana Mungu umemshika Mungu. Si ndio? Mpaka atakaporudi aanze upya na wewe tena wewe ushatoboa baba. Tayari watoto washamaliza sekondari, watoto wamaliza chuo kikuu, mpaka atakapoanza tena kuwatesa na kukuta wewe hujambo, bado unaendelea kumtii Mungu, bado unaendelea na utumishi wako, bado unaendelea kuwa mwaminifu, bado unaendelea. Haleluya, haleluya. Ndio hivyo wanangu, unajua tunapookoka Mungu anategemea tuhudumishe wokovu wetu moja kwa moja, tuendelee tudumu katika imani moja kwa moja. Lakini shetani anapoona wewe yani umeokoka lakini unaendelea kuwa mtu wa kutokutii, unakuwa si mtii, shetani anakuacha hivyo. Anasema wewe endelea kukiri wokovu lakini usiwe mtii, lakini huko anajua wewe ni ndugu yake. Nimesemaje hapo? Maana yeye si mtii, hataki wewe uwe mtii, si ndio? Kwa hiyo atasema wewe endelea kukiri wokovu, kwa sababu anajua hatimaye huyu akiendelea na kutokutia atatenda na dhambi zingine, ni wangu huyu, si ndio? Kwa hiyo wewe uwe mtii. Mungu anakuona huyu ni mtoto wangu mpendwa. Shetani anasema aisee, huyu jamaa kwa kweli sasa, si ndio? Ndio sasa pale neno la kukimbia linapokuja kwamba aisee, huyu jamaa ameokoka kweli baba. Nimembana hivi, lakini wapi naendelea kuwa mtii. Ukitaka kuwa tofauti na shetani uwe mtii. Amen. Si amesema pale kwenye huyu mdogo wake Yesu, ndugu yetu mtumishi wa Mungu Yakobo, alisema hata mashetani huamini na kutetemeka. Lakini pamoja na kuamini kutetemeka hayatendi, na shetani hayatendi, sio hayana utii, yanatukiribu tu, yanakuwepo. Mtaona mtu kama mtu wa Mungu, kumbe si ndio? Kumbe si mtii. Kwa hiyo wewe ukitaka kuwa mtu wa Mungu moja kwa zote, si ndio? Ukitaka kutofautiana na shetani moja kwa zote, kuwa mtii wa neno la Mungu, kuwa mtii wa kweli za Mungu, kuwa mtii kwenye mamlaka za kanisa, kuwa mtii popote unapofanya kazi. Ndipo utapata kibali na akili nzuri. Haleluya. Hapo ndipo unapokuwa tofauti na shetani, unapokuwa mtii. Lakini unapokuwa kutokutii, shetani anasema huyu nusu wangu, nusu wa Mungu, kwa sababu anaendelea bado kwenda kanisani, anaendelea. Usiwe ondokana naye kabisa. Wewe umeokoka, uendelea na maisha ya utii kwa Mungu, kwa sababu utii unakuwekea hatima nzuri mbele za Mungu. Haleluya. Muda wangu nakwenda, namwangalia mzee kule, lakini napomwangalia principal, lakini niseme tena jambo lingine. Utii
na tabia ambayo ni tabia ya unyenyekevu. Pia nimesema utii pia unakuwa sababu unapokuwa mtii wa neno lake. Katika kitabu cha Mithali anasema, hebu twende Mithali sura ya 4. Taa zimezimika. Haya, Mithali sura ya 4 mstari ule wa 20. Mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako uzisikie kauli zangu. Hapa nazungumza juu ya nini? Kushika maneno yake, si ndio? Ni kutenda hapo, ni kutii. Anasema mwanangu, sikiliza maneno yangu, yasikie, uzishike hizo kauli zangu. Yaani ashike maneno yangu, tuyashike maneno ya Mungu, yasiondoke machoni petu, yasiondoke. Uzihifadhi ndani ya moyo wako. Maana yako lishike neno la Mungu ndani mwako. Maana utashike, lazima ulishike ili litende. Ni lazima ulishike ili litumie kwenye maombi, si ndio? Ni lazima ulishike. Anasema likae, Biblia inasema neno likae kwa wingi ndani mwetu, si ndio? Sasa anazungumzia pale, kwa nini anasema shika? Anasema maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Haleluya. Amen. Nilisoma Biblia ya zamani ya mwaka iliyoandikwa mwaka ya 52 kabla ya hii Union Version. Ule mstari nilipousoma kwenye Biblia ya zamani unasemaje? Unasema mwanangu, shika neno langu, si ndio? Hapa panaposema ni dawa ya mwili wako wote, yenyewe ile Biblia inasema, tafsiri ile ya Kiswahili cha zamani inasema, kwa maana neno langu, yani neno la Mungu ni dawa ya mwili wetu wote. Hapa anasema ni afya ya mwili wetu wote, lakini ile Biblia ya zamani tafsiri inasema ni dawa ya mwili wetu wote. Sasa itakuweje dawa kama dawa si lazima ujali masharti yake? Si ndio? Kunywa asubuhi, kunywa mchana, kunywa jioni. Sasa neno la Mungu usipolitenda halitakuletea, yani ili upate faida na manufaa, mnaita impact kwa Kiingereza, wale wa asubuhi, si ndio? Ili likuletee impact, likuletee manufaa, lazima ulitii, ulitende. Haleluya. Amen. Maana ni Yesu huyo, neno hili ni Yesu. Amen. Ni Yesu anakuwa dawa ya mwili wako wote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tunaona jamani uzuri wa kuwa watendaji wa neno, kuwa watii katika mambo ya Mungu na mambo ya Mungu. Uwe mtii kanisani, kwa sababu kanisa ni kiumbe cha Mungu. Nimesemaje? Kanisa ni kiumbe cha Mungu. Wana wa Israeli, hekalu lilikuwa ndio mahali pa kumuona Mungu. Kwa hiyo walikuwa natumika kwenye hekalu na walikuwa namuona Mungu. Na sisi tunapotumika kiumbe hiki kanisa, tutamuona Mungu. Sio lazima uende huko Mungu anakujua wewe ni wa Ngaramtoni, si ndio? Anajua wewe unatoka hapa, utazaliwa mweusi au mweupe au kwa njia zozote, lakini wewe ni mtoto wake Ngaramtoni. Mungu anapajua hapa. Amen. Mungu anakuona na anakujua. Amen. Wewe ongeza tu viwango vyako vya utii. Haleluya, haleluya. Pale ambapo wanasema wewe hapa Bwana ni pabaya,
Ibrahim wakati wamekosana na ndugu yake yule Lutu, alimwambia wewe chagua. Lutu akachagua mahali kwenye maji mengi na rutuba, akifikiri kwamba huko ndio kwenye baraka. Kule kumbe ndio kulikuwa na vita mwanangu. Ibrahim akachagua akaenda mahali ambapo hapakuwa pazuri, pakavu, lakini akajenga madhabahu. Akamwishia Mungu. Neno la Mungu likawa sehemu ya maisha yake. Akabarikiwa. Akamuona Mungu. Kwa hiyo mtu asikwambie hapa, ukitaka mafanikio sasa nenda vijijini, au nenda sijui mahali fulani Dar es Salaam, au hapa. Jifunze kumtii Mungu hapa. Biblia inasemaje juu ya Yesu? Biblia inasema Yesu hata alipokuwa katika mateso, Ebrania 5 mstari wa 8. Waebrania sura ya 5 mstari wa 8. Wa 8 na wa 9. Biblia inasema umepaona, na ingawa ni mwana alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Haleluya! Alijifunza kutii kwa hayo mateso yaliyompata. Na wewe usije ukaingia ukapata majaribu au changamoto au nini, alafu ukashindwa kukaa kwenye neno la Mungu. Unajua wengine wanapopata changamoto hawakai kwenye neno la Mungu, anaenda kwa mganga, anaenda Freemason, anaenda sijui wapi. Utateseka. Na shetani akijua wewe uliokoka, alafu tena umeenda Freemason, unaenda kufa tu. Hata kubali shetani tena upone, maana walokole watakuja wajitahidi walete neno na maombi ili utoke. Utashindwa kurudi, utakufa. Si ndio? Kutokutii kutakuua. Wewe jifunze kutii kwenye majaribu yote. Yesu alijifunza kutii kwa mateso yote aliyompata, akawa na utii mkamilifu. Si ndio? Haleluya. Na wewe jifunze kutii tu. Mungu rafiki yako atakusaidia. Mungu rafiki yako atakutoa kama dhahabu safi. Mungu rafiki yako atakuwa pamoja na wewe. Wewe ongeza tu viwango vyako vya kumtii Mungu. Jifunze kutii katika njia zozote.